Okay, assalamu alaikum, natumai una hema, unatetema, haja zote unazipokea, zote mbili kwa mpigo zaidi na maisha kila kitu kwema, everything sambamba, sankule. Mimi ni Chris the Bass. Let's go, father, we're not only all of McLean, what's up, Louis? Please, forgive inbox sio yetu, tumepata hapa. Kwa hii sana. Lema, lema. Kwa hii ndege. Kwa hii ndege hii si yetu. Usianze kulinganisha na zingine si yetu, lema. Anyway, now yes. I hope you guys are keeping safe. Lakini kuna kitu ambacho nataka tuzungumzie. Yo, infection ya COVID-19. Yes, very serious matter. Na I think Caroline Mutoko ndo amezua zogo. Oh yes. Amesema kwamba infection ya wanaume iko juu na wanaume ndio wanapoteza maisha sana. Na sio kusema ni ukweli. Takwimu zinaonyesha ni kweli. Kwamba wanaume hii kitu inawapiga kuwapiga. Yes, yes. What? Kwa sababu wati sisi ni vichwa ngumu. Ni vichwa ngumu. Na Caroline Mutoko is serious authority. Okay. Na ile anaongea ni ukweli. Mm-hmm. Kitu ya kwanza mali nataka kuzero in wanaume hawaogi. Hapana. Labda useme atuogi mara. Mimi kama mke wangu ana shida kwa sababu sioge mara mbili kwa siku. Sina muda. Ndio hiyo asubuhi kabla nitoke lazima nipige shower. Wanaume hawaogi ndio unaonanga wengi. Kwanza hao wa faded jeans. Wanakaa wale wazungu wa National Geographic wale wa wanyama. Akienda msituni. Uso, mwanaume anaosha uso hivi. Mkono hakuna. Wewe umeshaikuta mwanaume mahali huko kwa bar umekaa. Okay. Nyama ikuje uambiwe uma. Ni kuuma. Hiyo time. Hamna fikiri ya kusha mekua. Okay, amesema. Ndio. Mara mwisho umekula matunda nini? Sasa hivi umetoka kula lunch. Ndio. Umekula nini? Nyama. Ya nini? Ya mbuzi. Na nini? Na kwenye mkimo. Hakuna mboga, hamna matunda. Mboga ziko tu kazi ni ya mkimo hapo ndani. Mwanaume hawakuli matunda. Hiyo ni ukweli. Wewe umeshaona mwanaume ameshikilia apple namna hii. Akianaruka ha. Ama watermelon anaifanya. Amesema ukweli. Akisema ukweli. Mwanaume si wasafi. Alafu sasa sisi ndo tunaenda tunapiga drinks nje. Ndio. Timing ya curfew natupata nje. Unajua? Hata maseneta wanafanya hivyo tusitaje majina. Yeye na amelimwa fine ya 15,000. Of course it change. Lakini kwake ni change. Wanaume isipokuwa ni vile warembo hawaongei. Kuna wale wananukanga. Sijui kama umeshaona ngoma imeanikwa. Ngoma nini? Ile ngoma ya kutandika hivi ya kudunduka. Eh, yeah, kabisa. Kuna wanaume wanatoanga hiyo harufu ya ngoma. Hawaongi. Lakini no, wanaoga lakini labda once a day. Kuna mwanaume alifaint mahali. Eh. Nguo mpya. Eh. Lakini ngoadhare. Inakaa kama koko. Kwa hivyo Karl Mutoko alisema ukweli. Ukweli mwanzo wa Dr. Filivio. Wanaume tuoge, kubalini kuoga, tukue tuache kuwa vichungu. Kule ni matunda. Na pia tusikize wenzetu. Kwanza hii ya kwenda hospitali wanaume hawaendi hospitali. Hata pia hiyo ni mimi. Wanalisidiwe. Unajua mwili wangu, unajua mwili wangu. Wanalisidiwa tena. Wanagulugulu. Nasikia ameenda gulugulu na. Okay. Anaandika hapo. Eh. Itching in funny areas. Okay. Wala kidogo. Itching in funny areas. Ndio. Sema kama hizi nzipi. Anaona symptoms. Naambua it could be STI. Mabaya. It could be fungi. Anaenda hapo kwa medicines. Mm-hmm. Anaenda kabisa ananunua. Mwanaume ndio kwa daktari tipimwa. Wewe ulipimwa pressure mara ya. Pressure unapimangwa na Malone. Mimi mwisho nimepimwa pressure ni wakati nilikuwa nimezidiwa. Ndio hiyo. Wanaume tunaendanga ile inaitangwa HIV testing. Eh. Tunaendanga bibi akipata mimba akipimwa unajua mko sawa. When is the last time we maybe were kid? Mimi na pimango wa kilo. Wewe kamera man, Cleofa, so the last time we were people. Yeah. Okay. Jamani, yote 9-10 wanaume tubadilike. Ni mbona wanaume wengine wameenda kwa Twitter, yes, wanamkashifu sana Caroline Mutoko, lakini yote 9-10 ni ukweli tumeambiwa. Yes. Ni ukweli tu. Ni ukweli wa mambo. Na tusipobadili mienendo, ndio, tutaenda sana. Tutasonga. Tutasonga ruai. Tutasonga. Ogeni bwana, oga. Oga leo. Kama tuoge tulale. Hii bag sio yetu. Si yetu. Bas kila mtu achukue mzigo wake na aende. Hata waje nisikaribie.